Evo Kami. Mtwapa. You to post kwa YouTube. Wala. Ah, let me be in the video. Matanki. Ah, same school. So, Yo guys, subscribe to Peter Peace channel. Brother man, supporting Mtwapa, Ghana, Mombasa, luxury Mtwapa apartments. Feel free, come. Feel unsubscribe. It's about having fun with people. Tupo Mtwapa, luxury apartments. Feel free. Ona kuovo. Kuovo. Place to be. Thank you. Aya, twende. Twende. Kuovo wadhika. Guys, as I was saying, this is the place to be. I go by the name God on hand to subscribe, like, yeah, on my channel. Eh? My name? I was saying, Wajiku Kusim. No, that's why we don't know what I Kusim. Aki joke. I'm about to need to remove my career. Something. So, what's up? Nona kazi yangu nimefukuza kijana amekuwa fiti. Cheki hiyo job. Ati kazi yako ni nini? Nimefukuza kijana amekuwa sawa sasa anaezana kusimu. That's the work of my heart. Yeah, I'm proud of you, my student. Yeah, guys. So, tuko Mtwapa Beach. Sindo hiyo. Yeah, tuko Mtwapa Beach. Leo tumetembea tu majioni, tujiangalilie tu at least kesho ndo tukuje mapema. Tujinice after tumetoka kusanitize. Yeah. So, hii ndo Mtwapa Beach. Kwa tu almost iko karibu tu na place tunaishi. Yeah. My guys. Yeah. Kwela.
So Mwas, Steam Mwas. Kevo na majanki ndo wa kule. Ondo wao kwa mbele. Leo tu kutembea kuona sababu tumekuwa tukisikia so tumekuja kuona at least ndio kesho tukidi yani tuji nice tukipamba. As you can see ni majioni sana na tukaboeka tu kwa nyumba tukasema tukuje visit. So Mwasu kina Kevo akapitia nje nyingine so si tulikuwa hivi watatu yeah. So kesho nitawaonyesha sasa weredu wangu wa kuswim watu wangu kesho yeah. Sana ndo tunaingia swim kesho sasa hapa tunasikia watu si hapa hivi. Sasa unatafuta nini? Kuna samaki? Lakini wadogo sio? Oh. Sasa ukiwa ukishika unaenda kupika ama kufanya nini? Naenda kufuga. Oh, kufuga. Oh. Sawa. Sasa. Nikuulize Mombasa kuna beach ngapi? Mombasa hai. Baadhi kuna mimi najua hii na najua hii lingine. Nyari, hii Mtwapa. Kuna zingine bado. Eh kuna zingine Mombasa sasa kabisa. Tutatembea zote. So hao jamaa wanajifanya wajuaji sana huku. Poleni watu wangu, kuna noise, kuna some breeze. Breeze. Yeah. A very cool place. Very nice place. Hey, huku kesho bana tutakuja mapema bana. Hey. Wow. Yeah? Wewe. Ishia wewe jikate bro. Hadi mwenye tuone simu ya nani ita give up. Hebu jimulike ni kuchukue. Umeitwa mweusi ndiye. Wa. Lakini mimi si ati ni mweusi. Hiki jana imefurahia nimeileta. Ni mimi nimewaleta. Ati kupotea ni. Ongea useme kitu bana. Ati nini? Sasa mlikuwa mnaenda? Cheki simu baba, cheki mtambo, cheki. Nikuuliza. Nataka cheki. Angalia mtambo. Safari ndefu uishia ukingoni buda. Angalia mtambo, angalia. Angalia. Hii ndo important. Angalia hapa. Hapa hii katikati. Wewe hapa msubscribe. Sasa huyu hata hana channel. Hapa mfikishe hapo. So. Sasa kafuni. Sasa ukingoni ndio hii. Sasa mlikuwa mshanae wapi? Mlikuwa mshanae wapi? Tushutia njia kumbia mjui. Bure kabisa. Shika mwasa. Ana mimi amefurahia kuhostiwa kwa channel yangu. Wewe bodyguard bana eh? Oh nda. Iteni hao. Nakurusha kwa maji. Ona hiki. Nakurusha kwa maji. So hawa jamaa walikuwa wamefanya juaji sana wakapotea. Sisi tumeshinda huku. Ai kwani ni vita? Azima tu record. So mjeni niwaonyeshe. Vasco da Gama. Check mtanguka. Kujeni tuone Vasco da Gama. Ni huyu. Kujeni niwaonyeshe please but Vasco da Gama. Vasco da Gama ni huyu. Vasco da Gama. Huyu ni Fort Jesus. Ali invent nini? Vasco da Gama reinvent nini? Electricity. Oh. Electricity.
Hapo kuna wasee bana. Bana hapo kuna wasee. Hapa hapo ndio ukingoni. Tumefika ukingoni. Wala wajui ukingoni eh. Ni hapa. Eh. Ni hapa. Ukikimbia ukimbia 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 utafika hapa sasa. Ukingoni. Hapa ndio ukingoni. Sasa ndo nawaambia. Wewe wewe nani? Majangi. Kesho leo saa hizi ilikuwa tukuona. Kesho tunakuja kusimisha wetu wangu kwa kuswim. Ama swima by the way by mtasa na budo ulikuwa anataka kukuona. Nani? Hiyo kiupepo ita affect ama iko fine. Aki poleni wasili ni breeze. Hiyo upepo. Eh, usini record. Kwetu waturudi kamwe. Umaji mingi ya soyo nani ya karai. Bula bula bula. Ati? Umaji mingi ya soyo nani ya karai. Serious? Nae. Ae, mina sinanga huku buda mini half past ya nini mswahili. Acha ni hiyo bebuka. When the panando my parasitamo baby we mnakimbiza mnajifanya mnaenda muingie kwa msitu. Unataka kuingia kwa msitu mfanya nini? Gani mmeanza? Wameanza gani? Bana chana na plaza zangu me nazitafuta kwenye nazitafuta na si rahisi. Oh guys, eh, oh mimi utandanganyilia na tuita kwa msitu kwa nini wewe buda? So guys, I'm about to show. Yule alikuwa anakulaga nyoka ni nani kwa TikTok? Oh, anamwambia kuje yeye frani 69 nafaa visit yeye. Oh, mimi siingii huko. Atafute crabs akule. We menda happy by the Achen. Achen you fall. Guy. Eh? Tumesikia kuna mermaid hapa. By the mermaid ndio tunamtafuta. Walai. Sasa huko ni wapi? We ni nini unatafuta aso? Unajua sikuget, hebu mimi nirudi. So guys, kuja tumalize. Wait, hebu tuende bana. Ni nini? Ni nini? So guys, see you on the next video. Na nakwambia sisi tunapulaia maisha hapa Mtwapa. Tunapulaia maisha. Yeah. Yo. Subscribe, guys.